vizuri zaidi hasa sisi wengine ambao hali yetu ni kama walemavu. Kuna walemavu wengi wako huku. Kuna wazee ambao hawajiwezi, wamezeeka sana. Tunaomba tuhurumiwe tu kwa sababu kila wakati tunaona msamaha ukija, pengine katika hili gereza anapatikana kama watu wawili, watatu, saba, kumi. Hicho kiwango ni chache sana. We've not been in office since 2017. So we have a backlog, and that backlog is what we are working on very cautiously. That's why we are moving from one facility to another, and there is no way we can only concentrate on one facility and leave others. Niliona ni vizuri itengeneze program ambayo inaita post release monitoring program, na maana ya hii program ni kuweza kuwafuatilia wale ambao wamepewa msamaha na rais, waone vile ambavyo wana shirikiana na wengine huko katika community, waone kama wamepata ajira za kujianzisha, na kupitia ushirika na agencies zingine za kiserikali na zisizo za kiserikali, kamati imeweza kuhakikisha kwamba wale wote wamepata msamaha wa rais wamepata nafasi ya kujianzilisha upya, wameweza kugana na raia tena, na ya kwamba kama vile tunavyosimama hapa, wale wote ambao wamepata msamaha wa rais, hakuna hata mmoja kati yao ambaye amejipata kwa upande mbaya wa sheria, na wengi wao ni wale ambao ukisikiza hadithi zao hata wewe utafurahia.